Wakenya wanaohitaji huduma za afya wanaendelea kuhangaika huku mgomo wa hudumu wa afya ukiendelea kwa juma la tatu hivi sasa. Baadhi ya wagonjwa haswa wanawake wajawazito na hata wanaougua maradhi sugu wamesalia bila kuhudumiwa. Na kama anavyotuarifu Kadzo Gunga, wahudumu hawa wanalalamikia kudharauliwa na serikali katika kushughulikia matakwa yao kama walivyoshughulikiwa madaktari. Hospitali ya Baadhi iliyoko hapa jijini Nairobi, hali ya wanaotafuta huduma za matibabu zimezidi kuzorota. Katika wodi hii ya watu wenye ugonjwa wa kifua kikuu, tunakutana na Linda Chibalonza, mkimbizi anayeishi humu nchini. Picha hizi tulizonasa hii leo zikimuonyesha Linda akiwa katika hali mbaya, akiwa hajapokea dawa na kupumua kumemshinda. Niko na TB bado. Kupumua ndio shida. Sijapewa dawa za kupumua. Katika wodi ya wanaume, na kwenye wodi nyingine vitanda vipweke upande wa jengo la kujifungua kina mama, sehemu inayowekwa watoto wachanga waliozaliwa njiti, kufuli zipo malangoni. Kwenye shoroba za jengo hili, wanawake wajawazito ambao ni dhahiri wamefika kujifungua wanaisakata ngoma hiyo peke yao. Ndani wauguzi wachache waliopo wakionekana kubarizi. Lakini katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, msogamano wa wagonjwa huko ndio umekithiri. Wanawake wajawazito wakilazimika kupanga foleni, kila mmoja akiingia kwa zamu. Wahudumu hapa ni wachache. Kilomita kadhaa kutoka hapa ni hospitali hii ya rufaa ya Baringo, imesalia mahame, sio katika chumba cha wagonjwa mahututi, sehemu wanayosubiri wagonjwa, afisi za madaktari na hata wodi zipo tupu. Mimi nilikuja hapa tangu tarehe 18 mpaka saa hii, hajapata saitisi yoyote serikali. Lakini kwa nini serikali umepatia daktari pesa yao alafu tu akuja asaidie sisi? Sisi tumeumia sana. Solidarity forever, for the union makes us strong. Katika kaunti ya Nyamira, miungano ya wahudumu wa afya imeapa kutorudi kazini baada ya mikutano na serikali ya kaunti hiyo kugonga mwamba. They told us on our faces that they are not going to pay us our salary of July and August 2018. Number two, they told us that the promotion will not be implemented. Siku ya 23 hii leo, tangu wauguzi, maafisa wa tabibu na wahudumu wengine wa afya kugoma, hali inaonekana kuwalemea wagonjwa. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako akizungumza katika mazishi ya muuguzi Kelvin Mudhoki huko Tharaka Nithi akiisuta serikali. Huyo kijana alipatikana amekufa katika chumba chake. Hatujui ni nini kilimuua. Labda alikuwa amelala nje akaanguka kwa sababu hajalipwa kwa miezi mine. Si vizuri kusema Kevin alienda kwa sababu ya mshahara. Mungu hawezi kubali. You cannot, son of a professor cannot die of hunger kwa sababu ya internship. Na sasa Wakenya wanaohitaji huduma hizo wameachwa solemba bila kufahamu faraja yao itafika lini. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.